Karibu Sangida TV. Well, walangura ni Sangida TV, karibu ya Sangida TV. Weh, leo ni kuserious. Unaona dola ndo gilinda ranadi ya mesa, unaona? Wow. Ogi walongi jumamosi wa jumatano sama rengari ya gyagyo si yolongani liune dola jo kesera nye yune jo warashu yune ligiyo enkatinienye warashu biasharo hina yani ashu siyasai ashu kulorongana kwa uyu olo siyasa oleng ashu olongani uyu eritoto mero olongani lami gyagi yeti atuwa Sangida TV nigiara rara enkaise nigiara nigijo enabara nigijo atena uchoraji kwa sana. Tunaanza na nyamboka, sijui kama utazoom vizuri. Dole ngongo. Hii ni jicho. Ngongwena. Dole juu ametoa kama jicho. Akatoka hapo. Huyu hata ni na women rep. Kajiado County. Women rep Kajiado County. Lea Sangaire. Wale na nadi hii ni at. Samburu direct. Sijui anafanya kazi gani. Huyu ni mheshimiwa Honorable Katu hata bila kuambiwa mheshimiwa Honorable Kato wale bilo dwene nilo tu women rep Narok County Rebecca Tungi na Nana Siambala ndio huyu yeye ndiye anaimba sana siku hizi na trend Nana Siambala mheshimiwa Moshisho ndio huyu Moshisho kama sijakosea anyamboka una zoom Moshisho kama kawaida na uniform yake ile kama moja tu ya green mheshimiwa Sangoku wewe ndio anosi yala yeye anatawala inchi saba bila anasema Mrs. County Narok ndio maana ni mheshimiwa Patrick Ketureto Lindutu ndio huyo nimeambiwa huyu ni TikToker msiria sana TikToker msiria sana hiyo tutauliza tajiri ndiye anaguaga TikTok ukiona tajiri muulize huyu ni nani ndiye anajua sana huyu nimeambiwa ni madam flan from Samburu pale chini naona mheshimiwa Maimai yuko pia. Aha, hapa chini. Huyu nani? Utaambia huyu nani? Sorry. Utaambia huyu ni nani? Alexander Lemidu Musirkon. Anatoa kama yeye. So, Roshua Lungani wa sana sibo, gina orkijana iki tuuling. Lakini naambia shawai beba bunduki ya kuwa na miaka tatu. Anabeba tu bunduki na daipa. Na yuko na miaka tatu bado unafungwa daipa. So, na nyamboka tulete huyo jamaa mwenye anafanya hiyo kazi. Nani anamzoom? Ogembe Telo. Ndiyo huyo, Samburu mwenyewe. Tiatu wa Sangida TV. Ngalia kijana mdogo tu. Kijana mdogo handsome. Awesi nona hata kunywa dawa minyo uya awesi. Samburu mchoraji. Kutaka itiki unamu. Nanyabuka kitiki ni gani? Kusha sema bro. Vipi bro? Saba. Mara saba? Saba le. Manda shage Samburiji. Sa. Ya, karibu bwana. Asha le. Tudu mwangare nimekuwekea hapa. Ngalia maji tulikuwa tumeficha. Karibu bwana. Asante. We. Baridi sana. Sijawahi kunywa maji ya baridi. Yes. Maji ya Sangida. Roshi bilo Sangida TV. Jitayarishe kunywa maji baridi. Tonga busi, piga zip. Encaring kichui. I'm fine. Encaraswat. Ege ke jango bana. Kaja salama. Idi salama. Alagwa baye. Kya ikino rori? Tulipatana Narok. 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 Katilia nda ilo ilikuwa event ya five star. Hapo ndo Rorora ke Masai dio pegi oluga na kutu. Chomo five star. Yes. Nala batu ngoji. Kata ba surprise no. Yes. Nala ba surprise five star. Na aku tidak mudah untuk dua rasmi. Kau interak di Euro ini. Aku ada irak untuk anda sebab tu. Nyata tak sih. Marah tak juga. Itu sah. Kali kita go. Itu sah. Ya. Entah na yo. Ini di sini. Yo. Embijan. Yo speed. Lisa waktu. Capa konten. Motivation waktu kua events. Yes. Kerja konten lagi. Konten dia kau sah. Apa? Aku dah lasut.
Nilikuwa nimesema huyu hii ni jicho ya nani? Hiyo ni kaishora nyama samawili. Masawili. Hiyo ngongoja kaishora. Ngonguno. Ngongoja ke. Hebu zoom jicho ya huyu. Nani ana zoom? Gembe telo. Hebu angalia kamera. Hebu tuone jicho yake. Angalia ngura na nyamboka. Hebu zoom jicho ya huyu. Tuone kama inafanana na hii. Haya. Hii ogelo. Uko na jicho? Aya, nile jo women repena. Leja Lea Sangare. Lea Sangare. Inolo? Katri wa jike kaji tha. Imekua na kukata challenge nile communication. Yes. Kera lewa kumiti ofisi. Shomo ma event za kuminia constitution yake. Na kukata challenge kata dana pia miakambili. Tangu chore? Tangu chore. Miakambili? Miakambili. Lea kuna patikana. Lea Sangare haraka. Enda tabuta. Nitamuambia. Okay. Ini mechora siku nine yo. Yale, kata project naji sa naitwa Bisone Art Gallery. Yes. Mambo ya culture ya ma. Kaya ba nasudok na, ora ni mutu bapa industrial ma sa, sambur, na aku juta na shofuta data, ugara baki juta juta merana na data. Ini sa sendo new generation. Yes. Niku juta na data. So, anada yu na ingulia, wa culture. Yes. Amu, iwa na ichelewa na culture, through art. Yes. Raya ba na yu through industry. Uchoraji. Yeah. So hii naitwa Kishami. Yeah, Kishami. Hii naitwa Kishami. Kishami. Huyu ni Kato. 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 Hii yake unaona sijamalizia. Yes. Lakini hii iko na I think nilichora 3 days 4 days. So nataka nikimalizia niende nitafuta appointment ya State House. Yes. Nasikia enda nasimamia State House. Correct. Na aka yuna support. Wewe tu mnaweza support kasi ya uchoraji. Correct. Pia kuna wale wengine hii yuna support. Huyu lips ni nani? I think yeye ni mtoto tu kwa internet. I'm a different age of an angle. Aha. Who ni bibi ya governor? Ndutu. Ndutu. Yes. Bibi ya governor. Umempata eh? Sijampata. Lakini najaribu kushare kwa media. Yes. Baabaki na. Oh yeah. Na kisha challenge. Zoom hii. Mrs. Yeah. County utampata. Huyo. Hey. Kero siena na machangu. Aya. Uyu. Sango. Umempata? Sijampata. Limpata 2021. Na kukwe na ile. Niko busy kidogo. Wacha nikimbia tutaonana. Sijampata. Moshisho? Mwishisho nilimchora akaniambia ataendaftia appointment. So bwana naongoja appointment. So alikwambia kwa simu anainorori?
I was able to see the event. I support Mushuma. I talk on the second. Lemedi Msiriko. Yes. At the anaitwa? Lemedi Msiriko. Jina ingine? Major. Tajo Alexander unasema? Lemedi Msiriko. Hiyo ingine. Ole? Alexander. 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 Huyu ni nani? Huyu ni yule anaitwa nani? Anita Soina. Anita. Yule mpiganiaji wa environment. Anita Soina baby gun. Alikuwa anatafuta MP. Amekuchota kitu? Bado tunatafutana. Amekuwa nje. Amekuwa nje. Anita Soina teki teki. Maimai. Maimai pia. Ni sijampata. Yes. Lakini nasikia tu hii picha imetambaa kwa media na kukebaka kile. Oh yes. Itamfikia. Huyu? Hii ni picha ya Masai. So nasikia hii ilikuwa kitambo ya Masai. Huyu? Huyu ni TikToker wa aitwa Nasieku. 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 Oh, huyu ndio Nasieku. Nasieku. Anakuwa na followers 1 million. Kwa culture ma TikToker. One of the dancer yuko na nini yake. Uiambia na tajiri. Napenda characters yake. Ambia dancing. Kijana MC tajiri akutafutie. Unajua MC tajiri? Najua ule jamaa MC wa my event. Yes. Ule anajua kudance hivi mkonde. Ya kunywa dawa ya minyo huyo. Lakini piga maji zip tuanze kazi. Ni jamaa supporter sana na MC tajiri. Hujachora ama unajua ana kitu? Sio ana kitu, ni mchora na aka support. Ali appreciate. Uli mchora? Ali appreciate. Wajari kaya na hii bada juo. Shika na right. Ukilete mchezo na kuekelea tu sahi. Sasa? Karibu. Wow, ama hila kasi? Anu waba inderua? Ilianza, kata kwa sopata kaa astri. Gajua wanga. Mashuma hila ru, tiaji digito hivu kie? Kati wangu wapuna juo, Old Njiro. Old Njiro? Old Njiro. Samburu? Iku saidi ya Isiolo County. Isiolo County? Isiolo County. Na yu Old Njiro, kina yu bode ya Samburu, Laikipia. Yes. Na yu Isiolo, kitu Samburu itu Isiolo. Lagi sasa kaje shinjo yo Samburu le Samburu kira yo lagi le Isiolo na rano. Yes. So mili sa liwa maale yu Old Njiro. Nungoja ati unye kinano. Correct. Huko ndo nimelelewa, nungoja ati unye kini, nungoji nimesoma, nimemaliza high school, huko ndo maisha nimeanza. Oye. Wow. Nisumari aji? Nisuma nga school na juu la Barishariki. School tu juu la Barishariki. Yes. Nilianza class 1 hapo. Hapo ndo sasa nilidiscover uchoraji yangu. Nungoja ataka sayo ya shorisho. Amijua pata nkangu, idola pa mwisi na wale. Yes. Tumia, ndare, miendo kimodoro. So nukua nambua, yara yu aishora tabe ye. Yu aishora ngu enyi. So ni ile confidence ya kuwa na hiyo. Wazungu kia hata challenge na hata, unahakit ni moji. Yes. Nisuma mbaka class? Nisuma te labari shiregi, mbaka class 8. Yes. Na wanga iskula ji olipolei, ikuwa la ikipia. Ziyo pala olipolei, na tu red drop to school. Nikuwa katu mwa challenge ngia. Yes. Karapa tomana hata shide ngia. Na watu mina challenge ya ti primary. Yes. Na aku chidongia. Chidongia. Yes. Na tum challenge de moji. Na you kayo apa nang moto school mo. My supporter palman mo ni ndoki. Kuna all to all tulikuwa na karibu. You are your parent disability. Na reto kan bi pogli kisham. Aya. Na you to kinera disability. Mutum do the rights ya ki yako. So struggle na ke. Yes. I fight na ga. Correct. Ami yati primary. Na apa nerta show. Na shungo ngobe. Na mai tura na po. Yo, ya tuan kajang ni yo, anda itu terang kita kan kita. Berapa tahun terang? Ia itu terang namu.
Correct. Now you should say Talmaisha. Do you need a mini call? Yes. And see my young city right now. I'm Musa. What be you, Lichora? Ulusa. Avana? Uli. I'm going to go. Yes, I'm going to go. Gangalia. It's a second bag of choke. Ville Unaka. In a car, you're going to Taro, Pueco, Kubwa. You are going to Maisha. You're going to Brandoki. You're going to go. Perfect. Call you Taro. Abana, inakama bode mabode. Oh. Amu kuruti na hava nyakara. So, kwa hiyo time, ni take 3 years. Ni ulifika ile. Ilikuwa 20? Ilianza 2017. Nikuwa security. Na njaba gitu? Ni njaka tu. Oh. Ujanona kidogo. Ah, kaja na numa. Mungu alinumba vileleko. So, sijawa ikata. Na hata hili vyo huko. Gari kapita. So what are you complaining about? Lakini kadi wao uko sawa na Mungu anamwomba kila mtu hapo. Correct. This is a very handsome. Amuru yake sana na zambu mgongo anajua huko. Kutembea tumetembea. Wewe kutembea. Mimi hapa sasa nikitaka kutenda ngongo naenda mguu. Ni jora gone. Ni jora juu hapa naweza. So hiyo time ilikuwa 2017. Maisha nimegonga. The first time nilikuja Nairobi nilikuja 2015. Now, ticket. I think I'm a jibetika. I bet you apple. Because she did for me at Tano. Correct. Express back in Arabi. Now you are going to go to Arabi. Mumbai Ucharaji. Can you go to Syria? Can I go to Syria? Now you are going to Ucharaji. You can buy a summer in an ass in the Turkey. Now you watch any in Arabi. Masha my school. Like in the room, you put in the town Kidogo. Now I can't put the Arabi. And I did that in a Sura. And I did that late. Nitafuta masaa matatu. Hata alikuwa nirudi na nyugi. Ama yo na gajiki na. Yes. So, nilipo ingia Nairobi, na auto school now. Na shuko ngangu 2016. Na eritangishu 2016 na mkia taba ngolongo hapa nyata. Tukua nile kiengas kubwa. Na eritangishu 2016, paka 2017. Na eritangishu kuwari. So, yo time. Kuwari ya sasa ni usiku. Usiku. Nila erila kuwari ya. Na hata shide ingia. Kwa hii ngombe, mzee amegonga miaka. Maituma simu sasa mshaba tangishi. So nilijituma tu mwenyewe. Na akaa tangishi kuari. Natoka saa 8 ama saa 4. Tunaingiza ng'ombe shamba usiku ya mzungu. Tunakula mpaka 6. Yes. Nikao. So hiyo time kata pale pat naye. Jamaa anaitwa Francis nani? Limeteki. Huyo ndiye alikuwa ananisupport. Ajikao. Oh, kitu tome na mwaji. Kitu tore na mwaji. So mlikuwa ndani ya ng'ombe. So nilishunga more than 6 months 7. Ai mpaka nikaambia mzee, hii maisha ni ngumu. Maningisho,
na then maisha inanigonga na hiyo sina na chief career yangu ambaye atakuwa ndio yo ndio tangana tajo kuna mtoto yetu alikuwa na internet au wengine walikuwa nasoma unaona na mwa na real 2017 Nairobi nikapata ID na dual kasi de security so hapo ndio nilianza uchoraji kwa nafanya usiku na chora chapa rekidi so hapo ndio nilifanya kazi ya uchoraji. Wow. Mm-hmm. Congratulations bro. Asiole. Wow. Ndio la juu hiyo la ichora. Sasa hiyo 2017 nikaanza kujifunza. 2018 bado nachora. 2019 bado nachora. So 2019 nikamchora mheshimiwa Sara. Najua kianti. La Karore. Eh. Najua kianti. Nimekuchora. Kaju nikiasa kidogo na bo. Nataka kuacha security. Amo kai le merda. Yes. Amo yo tokele kasi de security. Mali ra kware. Oje ki dis kinjara la kware. Aisa misi sira. Mi tok nani na kware. So nuka na nganya ki nakati mena kuomba Mungu. So 2019 kampo mshimwa nimekushara kayo ni nyo na ro school. Na yo school you know, kayo na asma mbaya painting gana di fine arts. Kuchara watu fanya mambo ya painting, fanya designing za colors hizo ma za culture. So na joki kuja Nairobi. Nikuandikia nini? Nikuandikia pesa uende shule. So nilienda kusoma shule inaitwa Sketchmaster private school. So hapo ndo nilianza discover vitu mingi za kupaint na rangi. So hapo ndo nilianza shule 2020. So 2020 corona ikakuja na wanga ngatisho kando 2020 nikarudi sana Nairobi kuanza uchoraji rasmi. Congratulations bro. Nyoshi ndumie chora kuna lolo. Pencil. Pencil lagi? Pencil. Peke yake. Lete niendea na nyamboga. Lete hiyo mfuko. Pencil. Lete mzigo yote hiyo. Mzigo yake. Hiyo. Wachana na hiyo bag ingine. Sito? Hiyo bag iko tu na mani. Lete kitabu. Lete hiyo kitabu. Hiyo mbao ingine hiyo. Nyamboga. Hey! Tuko shawa. Tuko shawa. Sasa hapa. Kwa shawa. Tuwila. Sasa hiyo ndiyo. Oh, shikata hii. Sasa ndio iko sawa. Unaona risasi nini na? Risasi yako ndio. Hii si ndio marisasi? Hii ndio nalipa rent. Bill zangu rent. Uko na girlfriend? Sasa nangangara kutafuta. Una? Na sina. Lakini kuna wale tu wako na kuna mmoja na kimbiza kama gari. Akikubali. Dawa lesi. Aje ingia hapo. Hata ingia box lakini, unajua sana sikizi lazima ukae very careful. Naweza kuna mwingine anakupenda kwa njia nyingine jua, maybe uko na pesa ama uko na talent. Yes. So lazima uangalie mwenye na feel yako. Kuna mmoja tu, namtafuta tu. Akiingia box. Lakini uko na wale wa kunini. Wa kwa jazz. Bana. Kuna lazima ukue loyal bro. Unajua industry imeharibika. Ukiwa msanii unaweza haribika mapema. So mimi nilisemanga wacha nitafute mmoja. Huyu akiingia box. So wewe hujaipata girlfriend tangu uzaliwe? Niko naye, niliachana. Oh, mkaachana ngapi? Wangapi? Wale umewacha? Wawili. Shida ilikuwa nini? Understanding. Kutoelewana. Na ile trust. Kutoaminiana. Nani yakuwa naamini mwingine? Wewe ndio ulishika ulishikana. Hapana, kuna ile long distance. So kumwambia mtu mase tunafaa ku meet next week. Na excuse. So uligongewa. Ama uligongea. Alienda vile nimwacha akagongewa. Au akakuzimia moto huko. Yes, sasa huyu mwenye unatafuta unaona ni mti ya chaki hii. Nilikuwa natafuta mtu ambaye anani understand. Unaangalia nini kwa msichana mwenye wewe unataka? Kumtem sana ganga na jigo dire ture ngai. Yes, ganga na juma mfumulifu basi ni December maji tingiria angry ni patience. I patient. I love ngine hard working. Unajua kwa hii maisha lazima pike mesa na bo hard working god fearing tono ure ngai ure ngai. Na beautiful, najua sio urembo. Urembo. Kama unataka ku date msambulu mchoraji, kuwa god fearing, beautiful. Loyalty na trust. Kuna mwenye anakuja pale unamtaka ule? Hapana. Au utaki ule? Kwa nini? Nasema nimseme for 2 months. Nenda sini kubali. Unzi kibidia sali. Twende kwa marisati yako hii. Sasa. Ile brush. Ni brush. Yes. Yule anatumianga
Kupanguza ile kushed. Yes. So ile ndio brush ya makeup. Correct. Ile ya wasana. Leather brush. Ubonga leo. Ehe. Hii inaitwa ni brush, hii ni ya kuchu. Made. Eh, so hii inaitwa blender. Blender. Hii nimetengenezwa na tissue. Yes. So hiyo ni tissue. Hii ni tissue. Inakaa roja. Hii ni online tissue. Eh, by the way. So hii sasa inasaidia wake up. Oh. Ehe. Amu wewe usitumia tissue. Jamgara na upana. Eh. So hii ni raba. Eh, hiyo ni raba. Ngoja nashika tu raba. Raba, lete nini? Lete tissue. Tissue. Eh, tissue. Eh. Yeah. So raba ile ya samani ile ulikuwa ukiandika tu unafuta. So mademi ni ya kunini ku soften. Hii ni penseli. Hii ni penseli inaitwa F. F. F ni kuchora watu wako light skill. Yes, light skill. Light skill. Eh. Alafu light skin kina nani? Kina Nempiris, kina DJ Queen light skin ama? Yeah, kina DJ Queen Nempiris. Alafu Sasha ni light skin ni wazungu tu. Ni white skin unatoa. Ah, watu wa light skin ni wazungu. Wewe DJ Queen kina Zaja kina Zijui na nyinyi ni hard skin. So hii ndio tunga light skin. Unachora watu wako na light skin. Alafu ni 6B. 6B. Watu dark kama sasa. Hakuna ujenga sana. Yeah. Ndio hii penseli yako. Uko 50-50. Hii inaitwa eraser. Eraser. Iketi battery ilipotea. So you be ngurumisha inatetemeka. So ndio unaweka hizi. Unaona? Unaona naweka hivi. Hiyo white. Yeah. Oh, so inasema haina battery. Umesota hata battery ya hii. Imeanguka kwa gari. Kaenda hivyo. Ni ile 50 ya 50. Hiyo raba ni 800. Sangina TV watakupromote sasa hivi shangae. Hiyo raba ni 800. Hii raba ni 800. Hii utanunuliwa sahi. Hii ni raba mia. Watu wa Sangeta TV wataload pesa. Hii inaitwa Mono Zero. Mono? Mono Zero. Hey, Mono Zero. So, wanasemanga hii ndio sasa ni raba ya kuweka detail. Oh, wanasema ama hindi unasema? Artist. Si hivu ni wewe? Pia mimi ni artist nikuja kulana na hii. So, hindi inaitwa Mono Zero. Hii inaitwa Mono Zero. Anyambuka unajua Mono na Zero. Hii ni 600 hiyo. Eh? Hii ni 600. Mono Zero ni chama ya zida. Mungu yoka. Hii kipotea. This is survive. Hii. Hii matrio sote. Hii matrio ni kipotea sa. Retura. Mada nalo. Hoi. Nguruma kuisha. Kuisha. So, hii ni tuenga charcoal. Charcoal. Maka. Maka. Ehe. Hiyo ni watu wako na nini kuoti. Nuna kama hii sasa. Ndo limedaka. Nito charcoal. Yes. So, kata tafauti ya charcoal na graphite. Yes. So, zida kutumia maka kujichora we. Tafuta mimi nikuoneshe. So hii ndio itakuwa charcoal. Hii sasa unaona? You are now handling. So kama pensi imeenda kuisha, nipe kinani ngoje. Unaona? Oh, hii ni ya kuhandle. Eh. Oh. At least inafanya nini? Unachomoa tu, yeah. Unatumbukiza. Alafu sasa? Mungu wangu nilikuwa nachora zamani. Lakini kama pensi ingekuwa inaisha, ungekuwa unaenda kuweka. Unapendua unakuja. Unachora. Hii ndio mechanical pencil. Mechanical pencil. Hii ni ngapi hii? Hii sasa? Hii hakuna haja kuchonga. Hii ni kupandisha tu hivi. Eh. Unaona? Inaleta nini yake? Hiyo ninanua na 150. 150. 150. Wowe. Mungu choka. So, hii bado ni makeup brush. Eh. Ya nini? Sijui kama niko na tissue kusamtisha hapa kweli. Eh, kwa nini naweka tissue hapo? Kwa nini baba naje ni masuala yangu? Na kwa nini naweka hapi? Hapa hivi bado. Tissue iko hapo. Nataka kutolea hapi. Wala wasisimu hapa. Toa tu iko hapo. Sioni. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Sio. Ubwa kali hapo pale ulikula kasi. Eh, ndio ulikuwa natafuta. Oh. Hii ni ile ya kuosha vyombo. Oh, yeah. So mostly inakuwa unasaidi kushed nayo. Oh. Alafu zingine unaweka. Lakini tushi na bebanga sio sijui kwa leo imepotea hapo. Ni sawa tu. Tutafuta ingine. Sawa. So tissue sometimes inasaidia ku smart. Na hii ni ya ku soften. Soften. Hii ni pencil bado hiyo. Pencil. Hii ni HB. So wow. Hizo ndo marasasi na naona zimeisha.
So mingi kweli na kila risasi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 hii nimetumia miaka mbili hizi unaona vile imeisha hizi 2 years 2 years shika risasi zako umesema ikipotea wewe umeisha kisha nisi namba sasa hii mara hii vigiligila kuna nani ngaki choo police station 50,000 Nikama kwenda studio ya mtu vinjafite kila kitu. Wani, nadhani ndachora na mkono. Sina kitu. Nivunje. Usifite tu kiasi, sina kingine. Niko na client leo jioni. Sina kingine. Nikufuta sina. Yes. So hizo ndio marisasi. Na njoo shingo ndio ninjo bobo. Nje kwetu ni job. Kia ilumba yana, darle yana. Yes. Ala Fred. So na fanga hivi. Lakini sasa hiyo mgonara ndogo na mrani mimi nimekuwa mzee. So ni ile tu na promote culture. Ni watu wa kudhuru my culture. So na fanga hivi. Na hata na hata kuna ngiri. Na hata yana sahi. Na hata yana. So ni ile nilisema acha nitumie culture yetu ku promote art na pia ku aya msungu na kudhuru my artwork. Na kando vile ndio na sahi na a hit. Na hiyo mwe na sahi hit. Panga sapa ishersho. Na you found the first client na ishersho. Nichora na 50 bob. The first client. Nichora na 50 bob. Na akaniambia kijana unaenda mbali. Na you apa tekwe. Tutokona na ngasa industry art. Tekwe ya dogo ya. Tutokona ngasa industry. Wale rakwe na dogo ya. You tutokona ngasa industry art. Usiangalia pesa. YouTube kwanza. Yes. You kwa YouTube kwa nani? Mata kita mbwal tutokona utingalo ye. Pia wao nitoka isambasa. Amuta na baka itumia nchi ni ajo wewe mchore ni 1,000 singe kwa hapa. Amgaje utaona wewe uko nia kwa pesa. Lakini mimi nilikuwa nimeanza kuchora watu na jokero naweza kuchora free. Unachora eh? Naachora ndio uko sawa. Na jokero yeri sawa, unaona? Ndio mbona asinya aje tu sawa fanye hii na hii ikanisaidia kwa improve industry art. Na hapo sikuangalia pesa, nikajituma kila mahali. So wakati nilikuja 2021 ndio nilianza kuchora hizo mawanyama painting. Hata unaona? Wewe kijana utaenda mbali. Wewe fanye tu focus na talent yako, sukuma kazi yako, kuna siku utajipa. So 2023-2024 sasa ndio nimeanza kujipa. Wakati nilianza kukuchora wewe, kuchora kina Sasha Med, kina Liso Boy, kuchora kina pia mimi ulinichora, hiyo laje ichora kesi nanu na ni nikashukuru sana. Nikashukuru. Mimi ni fan wako sana. Mimi ni fan wako. Yes. So nikasema the only way naweza fikia Sagida ni kufanya kitu ambaye naweza nileta kwa meza pamoja na Sagida. Hakuna kitu kingine. Lakini mimi napatikana bwana. Mimi kuna wale watu wapenda kusubua watu. Kwa industry, unaweza kuwa kuna fan wako anataka watu nafasi ya kukusalimia lakini hawezi pata. So lazima mtu ajitume. Kufikia mahali huko. So 2023 ndio nilianza ku push industry. Kwa hiyo kaile mimi maya mkidogo nilifungua nyumba industry. Haikuwa imenikubali. Ukafungia nyumba? Nikabidi nikafunga nyumba. Nikaambia kiateka. Hii kazi ya kuchora imenishinda. Wacha niende nisukume kazi. Nilienda kupiga mjengo. Siku mbili tatu kaona hapana block itanua. Nikaona hata. Mawe itakuangusha. Ah, nikaona hata. Nilikuwa nimwambia jamaa, wewe nipe kazi soft. Yes. Na kumwagia maji ya kubeba hiyo mchanga hapo juu kidogo. Hapo ndio leo. Wao largo, kagwa likizindi bai supporter. Because wale kwa largo they are very available near ambisa hii. Ringe na nikijongo acha tuseme 10, hiyo ni 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Hapo kuna gamia. Yo ndoka na jina ndoka ariko kidogo. Ndoka na po. Ite tambua ariko mambo ya uchoraji. Kitu ya kwanza. Ite tambua. Amjua baga ni ngawa tapana na ngasu art. Miteka mjua basa buri ndoka na almasi. Music akapen. Maybe neto fashion designing. Na rudwa jitu nchora la rigo lo asambur. Na gai bai la rogo. Kiketi mwaji. Kuna mwaji hapa. Nesenata. Senata naitua? I told to Bessie. Uno women rep? Women rep. Unajua rafiki yangu sana. Women rep. Wewe women rep cheza kama wewe. Namtafuta sana. Women rep ndio huyo wa Samburu wale hawamjui. Anakaanga hivi. Hata mjana usiku ako hivi. Yako na mna hiyo Samburu. Lele senator. Le Samburu. Senator wa Samburu. Senator. Anakaa hivi, hata inajulikana, hata na iko na mwenye juu.
Ukona mahali mtu akitaka kukusaidia yapa hebi namba nyo kaza tangaza ni fundraising studio fundraising wapi ina kiongo wapi sasa kaza ba mambo ya fundraising studio kaza kwa sasa ndoto kiti TikTok ni chai kukupo kutag TikTok aha nikasema ah changu dataona hii najua ni mtu wa support so nilianzisha mambo ya fundraising ya TikTok amuka yuna atangiti studio ya kufanya kazi pia kijuu tukana ndo kazi hai to studio naje kumata studio yo ndo kuna dinado kuna as to ma ye studio moji na je balto na pe kuna picha unakuja unaona kazi niku promote ne na asa kwa mambo kwa TikTok so kwa wale ambao kusupport mambo ya studio contribution ya studio hata si mambo ya studio kukusupport wewe nipate material na hizo za kufanya kazi ten uni support samburu mcharaji ndio ipe bill M-Pesa, lipa na M-Pesa, business number. 400-200, you come on the Zoom, Missouri. Alafu account number inaonekana, please. Tiro again, get it wrong. Na, wale, intuo hii again. You come on, naona. Lakini na nyamboga atacheza kiee, sindio? Tool game master. So, sai. Kito imbo ngake kakitu. So, sai. Kamera ake kani? Yui. Ambia wa support me. We, mafanzo sangeda, mafanzo samburu mchoraji. Yuko hapa na itaji support yenu. Nilikuwa natamani kuwa na studio niweze kuwa na material. Kuna makalamu nahitaji hapa na hiyo karatasi ni moja. Na hiyo si kamera haina tu matosho kasi. Almost likawa shita una watch picha ita town ndio niweze ku post picha zangu. So kwa wale nataka kunisupport hii ndio PayBill. Na nitakuwa na appreciate kwa ile kidogo umetoa kaja show leo. Pale kwa social media mtaona samburu mchoraji nimetagi si vitu zote ndio kunisupport huko. Kaja kuna kanda show leo. Masapo tena na kama mkata dream ya ku support wale watu wengine wachoraji pia na pia niende ku support wale ma disability nikiwa mmoja wao. Alongore ile Sangida TV, igira ngor Sangida TV, ila la ligon. Ara tenemiro la ligon. Ya hiyo olongani support talent. Doduana na PayBill number, lipa na M-Pesa, irudua account. PayBill number ni PayBill ama ni PayBill number 400-200. Na pia iko na account number yake hapo chini. Kwa wageni kidogo 200-500-1000. Supporta jage yeye na lazima biju mayulu. Kwa KRID diaspora, idi Tanzania, idi Kajiado, Narok, Samburu, Laikipia, Baringo, dola na interview. Tumia eka kitu tu kidogo. Hata kama unawachi interview wekee kama 200 support Samburu mchoraji. Yule ajereju naira sidongia. Nirejabrega ajingu mjengo na unawana anangushwa na mawe. Hii mwili siya mjengo. Yaduwa Sangida TV. Kijo siyo. Shukran sana. Lomoli nunole mwisho mweshimua. Kato kitaanda hii kati Samburu Mchoraji kwa wale nataka kufollow social media. Kati TikTok Samburu Mchoraji, YouTube channel Samburu Mchoraji, Facebook Samburu Mchoraji, Instagram Samburu Mchoraji. Tiniyo usini kiasa kinisi ya inuyo mchoraji tanayata abadili tanayata any gift yote. Njenga inbox ya Samburu Mchoraji. Weka namba ya simu. Tiniyo ni kutukuta namba 0759470547. Usema pole pole. 0759470547. Kasi katika cho link
Sangida asante kwa kunipea nafasi kama hii. Mungu akubariki. Yes. Na mengi tutashare. Kabisa. Ashole. Yeah, very available. Mungu akubariki pia. Tashikana mkono. Wale kulali ko Mike Ngoro. Wale kwanza mama county yule ndugu yeye atacheza kato lea. Tutafuta, nitakusaidia kuwatafuta. Nda appreciate. Amu nilikuwa na hiyo challenge kidogo mapi yake kidogo watu wako around na yeye. Wale Alexander atakuchekesha asemea amekulipa. Pia wale watu wako karibu na yeye, sangina akwambia bro, ukinipeleka huko na kitu kinachokuletea shida. Lakini kitu kinalomtoa na depend. Hata watu wa Samburu ni tutawatafuta. Walikuwa na Sangida TV kindo baigine, chera Sangida TV kindo giadu ati ayo wale mketu wa Sangida TV. Bogelo na Jumamosi mbili usiku, Jumatano saa 2 usiku. Wale lorungani, waita doyo ni itwa Berkeji ni nye, na Nyamboka. Roro kina Nyamboka? Ah, na Nyamboka nda mchora very soon. Eh? Nda mchora? Uya na gadu goli, goli goda, goli goda. Thank you, sir. Hi. Minda, siya kisa mburu? Mara. Kila kiyo kuna mata kasi ya. Ya. Kufunja isi la kasi lo. Eh, ha ha.